Wakisikana ni uzuri kwenye itakuwa na amani, lakini tunaje wabunge ambayo wataangalia watchmen wa kuchunga executive wasiende mkono mrefu kutusaidia kwa hiyo haitusaidia. Nimepiga picha ni chama ya Tujibebe iko na wabunge 30, hiyo bunge itakuwa namna gani? Unanielewa lakini? Hii mnanielewa? Mnimekea hiyo wabunge 30 uone Kenya ikibadilika. Akikosa kupenda mapenzi yenu, tunamrudisha, mnanipatia mwingine. Nikasema harambee sana Tujibebe kwa sababu ni chama ni Tujibebe. Kipi itatusaidia ni bidii yetu na serikali kuweka mikakati ya wakenya kuweza kujitafutia, sio mambo ya kupawa. Unaelewa? Namwaji huwa Lemindo akama tu wanaondonazia akama wako kwa house. Hebu tuwanda wakama wapigeni makofi wale majirani wetu hadi wajaluo ndani ya Thika. Chukua mikono kuja hapa wewe, kuja hapa jamaa, ndio kama hapo. Ndio nani?